Hii ni Abdul Story na mimi ni Abdul Juma, the most of interview, lakini leo hii nakuja kusogezea story ya Alikiba na mafanikio ambayo Alikiba ameshayapata toka miaka 20 huko nyuma, ambapo alianza safari yake ya muziki wa Bongo Flava. Unataka kumfahamu Alikiba na unataka kufahamu Alikiba safari yake ilianza vipi na mpaka hapa ambapo alipofikia leo, basi sikiza hiki hapa ambacho labda ulikuwa hukifahamu. Alikiba headlines zake zilianza mwaka 2005, ambapo kupitia wimbo wa msanii Abyss Killers alijulikana baada ya kushirikishwa katika wimbo uitwao Maria. Safari ya Alikiba ikamwendea murua, ambapo mwaka 2007 aliachia rasmi albamu yake ya kwanza yenye jina la Cinderella, yenye nyimbo 15 ambazo zilipendwa na kukubalika. Ilipofika mwaka 2010, Alikiba alipata shavu kubwa la kuwa miongoni mwa wasanii walioshiriki kuimba wimbo wa Hands Across the World uliosimamiwa na Star R. Kelly na kusambazwa na Sony Music pamoja na lebo ya Rockstar F4. Hands Across the World ni wimbo uliokutanisha usanii nane kutoka mataifa tofauti Afrika, akiwemo R. Kelly, Two-Face, 4X4, Alikiba, Amani, Fally Ipupa, GK, Mavazi Lane na Navio. Ukimya wa Alikiba ulianza mwaka 2010, ambapo mkali huyo aliamua kukaa kimya takriban miaka 4, na aliporudi mwaka 2014 kwenye muziki wa Bongo Flava aliachia video ya wimbo wake uitwao Mwana. Mwana ni wimbo ambao ulikuwa ni wimbo wa kwanza aliosimamiwa na lebo ya Rockstar F4 enzi hizo, chini ya meneja Seven Mosha. Baada ya hapo zikafuata mwendelezo wa hits mbalimbali kali, zikiwemo Seduce Me, Aje, Lupela, Chekecha, Cheketua, Kadogo, Mvumo wa Radi na nyinginezo kali ambazo tulizishuhudia miaka hiyo. Safari yake ya muziki ikaendelea, na ilipofika mwaka 2016 star huyo alisaini na Sony Music, ambapo mnamo tarehe 19 mwezi Mei Alikiba alifika nchini Afrika Kusini katika ofisi za Sony Music kusaini rasmi. Moja ya kazi za mkataba huo ni kumtengeneza Alikiba kwenye kiwango cha juu zaidi kimuziki, kibiashara na kugharamia video zake na anaporekodi audio zake. Kila anapotoa muziki mpya unaachiwa kwa nguvu ya usimamizi wa Sony Music kwenye masoko makubwa ya muziki kama Marekani, Ulaya na Afrika. Unaambiwa kuwa mwaka huo mkataba uliokuwa amesaini Alikiba unafanana na ule ambao alikuwa amesaini mwimbaji star wa Nigeria Davido, ambapo una vipengele vya kusababisha kolabo kwa urahisi zaidi na mastaa wakubwa wakiwemo wa Marekani. Baada ya kusaini na Sony Music, tukazishuhudia hiti kali na kolabu mbalimbali zilizochukua vichwa vya habari nchini na nje ya nchi. Safari ya Alikiba ikaendelea kupamba moto kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, ambapo mwaka 2018 aliamua kuwatambulisha rasmi wasanii wake anaowasimamia katika lebo yake ambayo aliipa jina la Kings Music Record Label. Wasanii hao ilikuwa ni Chidi, Kituga, Kili, ambao wasanii hao wawili kati ya watatu ambao waliwasaini Chidi na Kili waliamua kutengana na Alikiba. Singo yao ya kwanza ilitambulika kwa jina la Mwambie Sina. Baada ya hapo zikafuata mfululizo wa hits mbalimbali ikiwemo Rumba na Toto. Kwa sasa Alikiba ameendelea kufanya mambo makubwa, ambapo mpaka leo hii aliamua kuanzisha media yake ya Crown Media na kuingia kati ya orodha ya wasanii wakubwa wa Afrika ambao wanamiliki chombo cha habari. Alikiba ni moja kati ya wasanii wakubwa East Africa, sio tu Tanzania bali na Afrika kwa jumla. Alikiba na mafanikio mengi ambayo ameyapata kupitia muziki wake, mojawapo ni hii hapa ambayo ni ya hivi karibuni ya kuanzisha chombo chake cha habari ambacho ni Crown Media. Ni kipi ambacho sasa leo hii tumekuja kukuletea kama good news kwa Alikiba? Baada ya muda mrefu, Alikiba leo hii ameingia katika orodha ya wasanii ambao wana wafuasi zaidi ya milioni 10 kwenye mtandao wa Instagram. Hili ni jambo kubwa na zuri ambalo linaonyesha kuwa Alikiba, japokuwa umri umeenda, japokuwa na muda mrefu kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini anazidi kuwapata wafuasi wapya na watu wengi ambao wanazidi kupenda mziki wake kadri siku zinavyozidi kusogea. Ni tofauti na vile ambavyo watu wengi wanaamini kuwa mtu anavyozidi kuwa kwenye jambo kwa muda mrefu, kama vile kwenye mpira wa mguu labda muziki, unapozidi kufanya jambo hilo kwa muda mrefu, basi unapoteza watu na wafuasi wapya unawakosa kutokana na ladha ya kitu ambacho anakifanya tabaki kwa ya zamani na sio ya kisasa. Ila ni tofauti kwa Alikiba ambaye siku zinavyozidi kwenda, basi anazidi kuwa na ushawishi mkubwa na kuupata wafuasi wengi na wapya ambao wanazidi kuzipenda kazi zake. Shout out kwa founder wa Crown Media Alikiba
kwa hatua hii ambayo imeipiga na nazoendelea kuzipiga kwenye muziki wa Bongo Flava. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Abdul Story. Drop comment yako hapo chini ili tujue ni kipi ambacho wewe unacho kama maoni ndani ya moyo wako kuhusiana na mafanikio ya Alikiba, na usahau kusubscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Abdul Story.